Wewe bwana, mtu alikuandika alisatoka. Mtu alikuandika amesaacha alisakufa. Chukua vitu zako utoke kwa hiyo nyumba mbio. Chukua vitu zako utoke. Wewe kisi ya wewe bado ni mloya kama kanga. Sijia waluya walitufa hii bibi ya Kiptum alifanyia waluya nini? Eh? Sana mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi Kennedy Songa Songa, Migori County. Kuna kiti inaniuma sana. Wana Kenya wenzangu. Kuna kiti inaniuma sana. Kuna best yangu na tena mimi namuita brother yangu mkubwa. Nuru Okanga. Okanga kwa siasa tuko na yeye sawa kabisa. Lakini Okanga ameingilia anapiga Kiptum design nyingine na mtu alisakufa. Mtu alisakufa wakazika. Mama yake, baba yake bado wanasikia uchungu. Mara Okanga anasema Kiptum ati alikuwa revolutionary. Mara Okanga anasema Kiptum ati sisi ati sije alikufa aje. Mara Kiptum alikuwa malaya. Nataka kuuliza wana Kenya, kuna mwanaume si malaya? Kuna mwanaume si malaya? Alikuwa anaingia kwa devolusipa. Sijui Kiptum alikuwa anafanya nini. Nataka kumwambia Nuru Okanga hivi. Unaweza ongea vibaya kwa mtu. Unaweza ongea vile unataka kwa mtu. Lakini mambo ya kifo achana naye. Mambo ya kifo achana naye kabisa. Hiyo mambo ya kupanua mdomo, wewe ni best yangu, lakini sometime unaongea vitu zingine ati wezi make sense. Ati unaweza sema ati mtu aliingia kwa devolusipa. Sisi wa Kenya, kila mtu na maisha yake. Kama unataka kukaa kwa devolusi paka, kama unataka kuproceed na Mungu, proceed na Mungu. Lakini mambo ya unasema devolusi pa mara nini, nonsense bwana, nonsense. Okanga we soma. Mimi nilisimama na we masa ulifanya mtihani, soma kabisa. Achana bibi ya Kiptum. Ule ni mama, akuna watoto. We ni mtoto wa shule. Kwani unamtaka? Eh? Unaongea tu kwa bwana yake kila siku, na bwana yake alishakufa bwana. Eh? Bwana yake ni mtu alishakufa kaachwa pale. Mungu peke yake ndiye anaweza judge mtu kwa hii dunia. Apart from Mungu wewe huwezi kujudge mtu. Huwezi sema mtu ni developer. Na kama mtu ni developer, yeye akuna right yake ya kukaa hapo. Wewe pia aende ukae hapo, lakini hiyo mambo mtu ana, kama unataka huyo mama akuna na kitu, jue ule mama ni nylot. Na nylot tunakulana kina nylot. Ule mama ni island nylot na mimi ni river lake nylot. Mimi niko na right ya kwenda kwa hiyo nyumba. Lakini si bantu. Bantu wewe kama unataka, ngoja mtu wenu akufe, akisakufa wewe enda kwa hiyo nyumba. Na hiyo mambo ya kuongea ujinga, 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 hatutaki. Alafu kuna umbwa mwingine hapa anaitwa Kisia. Ati Samba boy. Wewe pia uliandikwa kazi ufanye kazi hapo kwa Kiptum. Siku hizi umeanza kumesea huyu bibi pia mate wewe pia. Sijui kwa Kenya tutaenda wapi. Ati Kisia pia anasema mambo zingine za ujinga ni yeye, na yeye ni Samba boy. Wewe bwana, mtu alikuandika alisatoka. Mtu alikuandika amesaacha alisakufa. Chukua vitu zako utoke kwa hiyo nyumba mbio. Chukua vitu zako utoke. Wewe Kisia, wewe bado ni mloya kama kanga. Sijia waluya walitufa hii bibi ya Kiptum alifanyia waluya nini? Eh? Kisia anatusi Kiptum. Eh? Ati Kiptum alikuwa devolusi pa kaenda. Sasa kama alikuwa devolusi pa, na alikuwa nakulipa na pesa ya devolusi, it means hata wewe uko karibu kukufa. Juu umesha kula pesa yao. Eh? Okanga ameshikana na Kisia, wataki kuona mtu pale. Okanga hii ukuli. Okanga hii ukuli, Okanga. Hii ya Kiptum ukuli baba. Hii si ya Raila. Hii ya Raila tutakula na wewe. Hii ya Kiptum. Hii ya Nylot. Hii ukuli. Uwezi jaribu pale. Uwezi jaribu pale ukule. Ati umekuja pale ukule. Ukule mali yetu. Kwani sisi tumeenda wapi? Na tuko hapa. Hiyo inakulwa na mtu kuturi tuvali huko. Uwezi toka all the way from Western. Na huyu aliwekwa Samba boy. Samba boy Kisia. Sasa Samba boy saya anaongea mbaya kwa nini? Eh? Anaongea mbaya kwa Kiptum. Bwana, mimi nataka kumwambia Samba boy, kazi yako iliisha. Kama bado uko kwa hiyo nyumba, kama bado uko kwa hiyo boma, chukua vitu zako uende mbio. Toka hapo. Hakuna siku tutavembeleza watu. Eh? Ati unasema mtu ni boss yako, unaweza sema ni devolution. Kutoka siku gani? Nataka kumwambia wa Kenya. Eh? Wa Kenya pia watu tunapenda vitu singine za ujenga sana. Eh? Okanga anasema ule jamaa alikuwa na nyoka. Nyoka gani? Okanga unajua nyoka kweli, kusema tu kweli. Umejua huyu jamaa anajua nyoka? Hmm? Okanga wewe kakando.
Kwa hiyo mambo ya Kiptum atutaki maneno. Atutaki maneno hapo. Atutaki maneno. Wacha mtu akufe vile alikufa. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anapangia kila mtu kifo yake. Mungu ndiye anapangia kila mtu kifo yake. Uwezi sema ukuje hapo useme huko kwa kila huko kwa bunge kila siku unasema mtu devolution ya matako. Bwana. Kisi ya wewe kasi yako imeisha. Wewe toka kwa Kiptum uende mbio. Oresu sisi wenyewe tutakutoa. Hakuna mali utapata hapo. Watu wa media ndio umwambie Kisia. Asiwahi ongee kwa huyu kwa hiyo mama tena. Huyo mama ni mkale. Huyo mama ni mkale. Waachana naye. Alafu kuna Jaluo. Kiptum alikuwa nayo. Huyo alikuwa na matako kierere hivi. Mimi naweza kumwambia huyu masemeji. Wachukue huyu mama. Wasiache huyu mama Jaluo aende tu hivi. Ule mama hakuwa na pesa, hakuwa anataka pesa. Watu wanasema oh ni sura mbaya sura mbaya. Sisi hata kama yeye ni sura mbaya lakini nyuma ako naye. Kwani wewe unakula nyuma ama unakula nyuma ama unakula sura? Sura unaweza funika. Ni udeal na hapo nyuma. Na sasa mtu hana sura na hana nyuma, utapeleka naye wapi? Na Kiptum alichagua nyuma, hakuchagua sura. Hata wewe uliona? Alichagua nyuma. Ule Jaluo alikuwa na nyuma ya kutosha. Mtu hata kutembea naye kuna matako kierere. Unapata kama hapo ndio kanga anafuata. Sisi tunataka wale wako na hiyo kitu kierere. Sisi mambo ya sura ni badai bwana. Sura ni badai. Kwani sura utakula na mboga? Sura unaiweka pale kando ufunike na duve. Na hatu assume yeye ni Rihanna. Una assume tu ni Rihanna. Lakini si hapa nini? Nataka kumwambia kanga ya mwisho, kanga we koma bwana. We proceed na masomo. Wande mkuzafa ulu. Oa mtu unataka. Lakini yu mambo ya kuongea juu ya Kiptum kuna nyoka kuna nini achana naye. Ujue na ile utakikufa endangi mbali. Sisi tukikufa tuendangi mbali. Tuko tu around the compound. Na mtu anaongea mbaya. Kuna siku mtu atanyongwa, siku danganyi. Okanga siku moja utanyongwa na huyu jamaa unataja jina yake alikufa devolution hiyo. Wewe na Kisia, wewe ni sababu waichukue vitu zako waende. Wacha mambo ya kukaa kwa Kiptum kila saa ndio unasumbua naye watu. Ulisandikwa hata kama hujaomoka, enda mahali shamba ni kubwa. Enda ulime hata huko Jakaranda. Hiyo mambo yako ya kuongea hata mambo ujui. Sijui hata Kiptum alitoa kisi ya wapi? Watu wa media alitoa wapi? Yaani unaandika mtu kasi hata mtu hawezi respect boss yake. Huyu ni mtu aina gani? Ati anakuja kwa media anasema oh boss yangu alikuwa na nyoka. Kama alikuwa na nyoka kweni wewe una nini ya kukaa na nyoka? Wewe una boma. Na kama wewe umeona mchawi ndiye amekuandika. Sababu wewe huwezi kumwacha waende kabisa. Ati unasema wewe ni shamba. Sasa kama wewe ni shamba unataka kulima nini pale na mwenye shamba alisaenda. Nani atakulipa? Utafanya kazi ya bure? Pesa imebaki pale ni ya bibi na watoto wake wapelekwa shule. Na ya baba kule. Pole pole akakoje kifu yake. Asi samba boy. Na mtu ataingia pale si okanga. Okanga we ukuli. Mi namwambia okanga, I'm not afraid to tell you this. Okanga we ukuli pale. Ukuli. Ile nyumba ukuli. Ile nyumba ukuli. Nyumba ile jengiwa na Ruto. Alafu okanga ingie. Vile anaongeanga mbaya. I'm sorry for you okanga. Pale utakula tu kwa macho. Kwa umbali. Lakini huko uwezi ingia baba. Hautakula hata ule Jaluo mpango wa kando yake. Ule uwezi manage. Ule akona matako kierere okanga hawezi manage bwana. Hawezi manage. Ule Jaluo sasa ile ni mboga yetu. Ule mjua tunatoka naye Homa Bay. Ile ni mboga yetu. Mimi nilimtetea kutosha. Paka hata alinipigia simu. Akasema songa congratulations. Mimi nikamwambia mtu akisakufa amesakufa. Wacha tu proceed na maisha. Wewe ni semeji. Semeji ni mboga. Wewe unakuja tu kidogo na unaenda. Tukilea mtoto. Ai, kwani tafadhali bwana, ule ni wangu bwana. Ule ni wangu. Kwani wewe utapeleka mbali? Na unaona vile ukanga kina mangawa wako area. Kwani ni mbaya nikumridi? Na bado ni msichana mdogo wa 21 years ataenda wapi? Na ako na mtoto. Na mimi niko na capability ya kukaa na yeye. Kwani mbaya nikikaa na yeye? Si mbaya. Ule sasa ni mboga. Hata next time
nime promise wa Kenya. Next time nikiongea atakaa hapa. Unaona hapa? Hapa atakaa karibu na mimi hapa. Ndiye watu wajue hata ule akienda kuna wengine wani? Maisha ikienda tu hivi. Una proceed, unasahau. Mtu akisakufa amesakufa. Kifo ilipangiwa na Mungu. Na sisi wote tuko kwa safari. Stage yako ikifika unashuka. Eh. Hey. Stage ya Kiptum ilifika. Alishuka akaenda. Na mimi na muombea alale na amani. One day, one time, tutapatana yeye. Inalingana na vile alifanya vitu zake kama kwa hii dunia. Eh? Lakini wengine wanakuja wanaongea mbaya juu yake, wanaongea mbaya. Kijana akona 24 years. Hakuna hata kitu ameona kwa hii dunia. Unapata mtu mzee anaongea juu yake mbaya sana. Na hata kijana ameenda hero. Ile ni ya hero. Eh? Sisi kama wana Kenya inafuatulie sana. Tumepoteza mtu angetusaidia huko France Olympic. Eh? Mama yake angechange maisha ya mama yake. Angechange hata maisha yangu. Eh? Tungepatana hata na yeye. Juu watu wapatane. Eh? Tungepatana na yeye. Eh? Lakini unapata wengine wanasema oh alikuwa na nyoka, alikuwa na nini? Mtu kama ona alikuwa na nyoka aende auwe mama yake. Mtu auwe baba yake, au bibi yako, wewe pia ukue na pesa. Si lazima mtu akisafa huyu unasema Tumekataa na tumekataa. Kiptum alikufa kifo yake. Mungu ndiye anajua the reason why alikufa kama bado ni mwanangu. Asanteni.